hujambo na karibu msikilizaji mpenzi wa vipindi vya TV1 ambavyo tunawatolea kila siku karibu kuunganasi kwa taarifa habari ambayo tumekuandalia katika lugha ya kiswahili leo ni siku ya Jumatatu tarehe 4 mwezi mch mwaka karibu kwanza tuatolea habari hizi ambazotolewa na mwandishi wenfoste, ngilwa, amba Kwa taarifa hizi ni kwamba kazi za uchuruzi hazikufanyika kama inavyostahili katika eneo hi la minembwe hasa katika senta ya madegu maala ambapo kijana mmoja ameuawa na wa frdc jeshi ambalo linatumikia katika eneo hili la ya mirefu ya tarafa la fizi na hatimaya utakuja tuelekezi katika maeneo ya kamombo ni katika tarafa la fizi maala ambapo usalama umeonekana kuzorota kwa siku hizi licha ya taarifa zilizozunguka kwenye mitandao ya kijamii zikisema kwamba kuna vikosi vya m23 vinavyopatikana katika milima mirefu ya tarafa la uvira huko lulambo nam nikirejea kwa taarifa kamili katika eneo hili la minembwe maala ambapo kijana mmoja anayejulikana kwa jina la iragi chance claude wa miaka 26 mchuruzi pa mchuruzi Center ameuawa kwa kupigwa risasi na mwanajeshi wa waifrdc mbigad Reaction Rapide jeshi inalatumikia katika eneo hili la minembwe usiku wa hii siku ya mungu tarehe 3 mwezi watatu mwaka wa huu mida ya saa 3 za usiku wakati huu mkirambi tv1 imeujiana na kiongozi wa uchuruzi katika eneo hili la Momo momomoderwa ambaye imeleani kisa hiki cha mauaji na, na kusema kwamba ki, kilichompelekea uh, mwanajeshi huyu kufanya mauaji hayo baada ya kujulikana aliomba vyombo vya usalama kudumisha mbinu za kulinda rahia, na, usala, na kulindia rahia wa usalama na wachuruzi kwa kipekee katika eneo hili la minembwe mamo moderwa alisema haya katika maojiano yake na vyombo vya habari mkiwemo mkirambe tv ambaye tumehojiana mchana wa hii siku ya kwanza katika eneo hili la minembwe Ule ni mtoto wangu anitiwa kujina na shanse clode atukoka fasi moya na koka pembeni na nasoka jana bitu byasahini nikaona mwana muke moyo anakimbia anasema sw mtoto wangu anakufa najana namiezina nikatoka kugitanda nikaingia nikakotana mtoto alisha kufa bakanambia se soda naye balimukabata bakamubeba kubirigadi leo myinafika kubirigadi banasema se soda anaziwirwiwe aisi nisaidia ni, ni, tu efunge ule Sababu naaziwiwe wewe ule Tuna sana, kubwa sababu ya kijana huyo ambaye ameuawa hapa katika cntre ya madego na ameuawa na jeshi uh, la serikali uh, askari mbrigade, rapide, sababu, uh, wa brigade rapide yenye inabakia hapa minembwe ni huzuni sababu ma asasina kwa mwingine wa madego haiko mara ya kwanza haiko mara ya pili na ndio maana huzuni ko nyingi sababu jeshi uh, jukumu lake ni kukinga raia na mali yake lakini wakati kitendo kinafanyika kama naiki kinaturudisha nyuma sana aa, kwa mawazo na, kimafikiri. Tulipata na hata sasa tungali tunafuatilia jinsi tazika mtu tuko pamoja na wazazi kuwapongeza na kuwapatia apoli na raia wote wa minembwe sababu na wanyamulenge sio wote tuko mtu ni binadamu kuwawa tunahusha na tutaomba serikali jaribu uh, kuongeza namna ya kusansibilize wa askari kuheshimia raia na maji yake vila kipata soda na furai, lakini sasa hapa kwetu inakuwa kontrere uh, furaha kidogo moja tu ni sababu serikali kweli iliweza kufanya nguvu zake tuliongea na kornela katambia kama waliweza kufanya nguvu zao uh, zero wakaweza kukamata ule mtu tutahitaji tu justisi fanyike na ifanyike hapa paminembo watu wakuwa shambre foren ilikuwa jana vipande ya saa ine ya busiku h ndio tulipata habari kuwa kunakua kuko jeshi moya wa serikali wa brigade ambaye amempiga kijana moya ambaye anaitwa anaitwaa alimupiga risasi ndani ya nyumba yake wai kama walikuwa wanafanya mwa e, mwahiyo magomvi alikuwa akikuwa na silaha nakafaulu kupiga huyo kijana masasi na kijana kapita na fariki hapo hapo magomvi hayo atukujua yalisababishwa ya na nini ila tumesikia kama walikuwa pamoja e, ndani ya kilabu wakichangia mvinywa tumeshukuru kwanza serikali kwa kuwa tumesikia huyo mtu wamemkamata e, na tunaomba serikali kweli kupiganisha mambo kama hiyo huyo mtu ambaye alikamatwa aazibiwe na hiyo makosa isiendelee tena kwani hiyo kuua watu kiolela sio vizuri serikali ni ya kuchunga raia haiko ya kuua raia jeshi la taifa tunawambia kama raia ni ndugu zao raia sio maadui za kwao kama kunaweza kuwa mzozo kati ya raia na jeshi ni ya muhimu wapu watu wapate nafasi ya kukaa na kuzungumza lakini sio fasi ya kutoa asira mara moja na kufanya kitendo kama hicho cha kuua mtu ndiyo kuna mazungumzo kwanza wametuasiri kama huyo jeshi amefungwa na taazibiwa ya pili wamekamata gharama ya kilio na kusema kama Eh, kutakuwa msaada kidogo ya kusafirisha jamaa ambayo inakuwa ina, ina hapa baba yake na mtoto kusudi rejndre famille ya marehemu nyumbani na kwenda kuwapongeza

amehoji baba mzazi wa marehemu shanse iragi claude baada na kutoa maelezo yafuatayo ni kuambia kwamba jamaa yake ilikuwa inataka imefanya mazishi pabukavu bukavu ambapo marehemu anazaliwa lakini vyombo vya usalama na ngazi katika eneo hili la minembwe tofauti za serikali zilikuwa zinataka mazishi yafanyike katika eneo hili la Minembe. na kifo hiki kimepelekea kaza uchuruzi kusimama tangu asubui hadi jionia hii siku ya kwanza hakuna duka hata moja liyofungua bali walikuwa katika maandamano wakidai usalama wao kwenye eneo hili la minembe a churuzi namo nikiondoka katika eneo hili la minembwe msikilizaji ni kuambia kwamba si mara ya kwanza wachuruzi ama mchuruzi kama na huu huwawa na mwanajeshi wa fdc na vitu vyote hivi vilivanyika wakati ambapo walikuwa wakitumia pombe nafasi moja wengine hueleza kwamba kisa hiki kimetokea wakati ambapo kulikuwa mabishana ama kutosikilizana kati ya mwanajeshi huyu na baba marehemu iraki ambaye uh, walikuwa kifa ama wakibishana kwa mwanamke lakini taarifa tunayo kwa sasa bado kutoa ama maelezo zaidi ama mwangaza zaidi

Uh, Joseph Tipi ambaye alieleza kwamba wakiingaanatufatilia kwa ukaribu habari hiyo na baada ya kusikiliza nao taarifa hiyo watakuja wakieleza mengi zaidi kwenye vyombo vya habari licha kufuatilia hali ya usalama kwa ukaribu mskilizaji hiyo ndio taarifa ambayo tulikuwa tumekuandalia kuhusu eneo la minembwe gani ilivyo hali ya usalama wa raia na mali yake Na huko Kabare mmoja wa nahukowanas mmoamerush grunedi rahia na kuua rahia moja na wengine zaidi ya ishirini na tano kujeruhiwa mchana wa hii siku ya mungu tarehe tatu mwezi wa tatu mwaka mbili ishirini na nne na hivyo raia wenye asira walipata kum shika jeshi huyo na kumuua hadi kumchoma akafariki na vyombo vya usalama hata na shirika la rahia ambalo limetangaza kwamba ni kweli kisa hiko kimetokea na hivyo wanaofata matibabu kuu ya huko Chirava, katika tarafa nyingine kwamba wanawake watatu wamewawa pia kupigwa vikali na rahia wenye asira licha ya kushtumia mambo ya uchawi katika shfer

alikuwa fostin biringro wakati ambapo nyote mlikuwa kwa usikilizaji nashukuru sana na mungu azidi kuwalinda chao cha